So freedom has a price, Jaramogi Oginga. Freedom has a price, Jaramogi Oginga Odinga. Sasa hapa ni mtengenezee. Sasa ndio mwili ya mzee. Anaweza kulazwa hapa hapa sasa. So wakaweza kuweka Simba ambaye ilikuwa ni chama cha chama cha Ford. Kila ambacho alikuwa anasimamia. Ndio hiyo. So mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapa ndipo mzee ameweza kulala. Mzee ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga, Vice President wa kwanza kabisa hapa nchini. Hapa ukuta ukiweza kuangalia picha yake ambayo imeweza kutundikwa hapa. Alafu hapa kando ukiweza kuona ameweza kulazwa. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri vizuri kabisa kama unazidi kutufuatilia. Zidi kupiga subscription kwa sababu unajua ni nyingi ambayo tumeweza kukuandalia. Ni nyingi ambayo tunataka kujifunza kutoka hapa ndani. Mtazamaji. Jaramogi Oginga Odinga signing after being sworn in as a new minister. Oh, ni hii kipindi papa alikuwa amekuwa ameapishwa kuwa minister. Okay, papa sini wakati papa alikuwa vice president. Yes. Vice President Jaramogi Oginga Odinga saluting the Navy. Oh, kipindi ambapo alikuwa bado Vice President, Mana Prime Minister Jomo Kenyatta waving to the crowd. Atlantic Karoka Market nikisi Safenia Anyemi majina mengine jamani. Alafu kuna Kenya African Union KAU leaders outside Desai Hall Nairobi 1952. Jaramogi Oginga Odinga ni kampani ya sivili of KPU Frank. Wakatuo sasa walinipati na Kenyatta. Oh, kabla hawajaweza kutawanyika. Walikuwa wametawanyika sasa ni alikuwa wamepitana na serikali na nini. Oh. Na hii Oginga Odinga gives the president on arrival from overseas tour. Alikuwa ameenda Marekani. Alafu ndiye alikuwa anarudi hapo hivi sasa alikuwa anazungumza na wanahabari. Yes. Jaramogi Oginga Odinga sworn in as MP for Bondo. Kwa hivyo alianza kuwa MP. Alikuwa mwalimu by the way. Oh, alianza alikuwa mwalimu wa Nyamira. Nyamira. Hapo. Ndio akakuja akachaguliwa kuwa MP. Mbunge wa kwanza. African Elected Members Organization meeting in Nairobi. Kwa mzee wa samamu kweli kweli mamba hapa. Mamba hapa ni mengi masaji ya machache. So mtazamaji, tunaendelea kujifunza mengi zaidi. Na hisa gini ni mwani? Nani kusima? Nani mwazi? Sasa hii, kama hizi nani? Hapa sasa. Jaramogi Oginga Odinga greets Dan and his team at the French Embassy Union through France at the end of the day. Second from the left. Oh, wait. Yeah. Wow. I don't know if you're going to be a new designer. History of new designer. That's my chairman of Ford. We're going to be a Ford. Oh, you're the chairman. Yeah. The National Ford. Right. Interim Secretary Martin Shikoko. Martin Shikoko. I give out to the road. 1992 year. Martin Shikoko. Martin Shikoko. I was Secretary General. I was Secretary General. Wakani. Wakani. The first appendage of the program. The program. Yes. We Martin Shikoko. Yes. We are at the time. Alafu ni wakati ambapo Jaramogi alikuwa anasalimiana na Vice President Juma Oginga 1964. The interim Ford came chairman Jaramogi Oginga being sworn the damage caused by being shown by the damage caused by the 82 Air Force. Oh, kile kipindi cha vita. Oh, alikuwa anaonyeshwa na hawa zile vitu ambazo ziliweza kutendeka. So ilikuwa ni vizuri tuelekea hapa hivi tuweze kuona kuzungumzia ameweza kulazwa. Sasa hii ni life sasa alikuwa ame age imeenda.
Atlas akili remedy. Uh-huh. Yeah. So hapa Jaramogi 1994. Uh-huh. Yule wakati ni mfano. Eh, 1994 bibi yake yule amesema alikufa. Uh-huh. 84 eh. Bibi yake wa kwanza. Uh-huh. Yeah, alikufa 84. Uh-huh. So yeye alikufa 1994. So hapa Kenya ameanza ni hapa hapa hii sahihi. Hii sasa hapo na rudi. Oh, hii ni Nairobi road walikuwa wanamwangalia. Wanamuona. So grade yake ndio hii sasa. Hapo wakati wa ile ile jengo. Eh, sasa grade yake ina. Eh. Hayo ni basket theory ndio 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 ndio. So hapo ipenye hii picha mwisho kwa tumeona hapo mzee akiwa na nguri nguri hapo ndio sasa sio ni kwani nzuri tuweze kuona hapa. Mhm. So freedom has a price. Jaramogi Oginga. Jaramogi freedom has a price. Jaramogi Oginga Odinga. Sasa hapa ni mpenye mzee. Sasa ndio mwili ya mzee. Anaweza kulazwa hapa. So wakaweza kuweka Simba ambaye alikuwa ni chama cha chama cha Ford. Kila kila mmoja alikuwa anasimamia. Ndio hiyo. So mtazamaji, jinsi ambavyo unaona hapa ndipo mzee ameweza kulala. Mzee ambaye ni Jaramogi Oginga Odinga, Vice President wa kwanza kabisa hapa nchini. Hapa ukuta ukiweza kuangalia hii picha yake ambayo imeweza kutundikwa hapa. Alafu hapa kando ukiweza kuona ameweza kulazwa. Kwa hivyo ni kweli vizuri vizuri kabisa kama unazidi kutufuatilia. Zidi kupiga subscription kwa sababu unajua ni mengi ambayo tumeweza kukuandalia. Ni mengi ambayo tunataka kujifunza kutoka hapa ndani.